Rais William Ruto kwa mara nyingine ametetea pendekezo la kufanyia marekebisho katiba kujumuisha ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Nikisema ofisi ya kiongozi wa upinzani, it is an institution. It is not a person. Katika mahojiano na wanahabari katika ikulu ya Nairobi, Ruto alisema ofisi hiyo inalenga kuimarisha uwazi na wajibikaji wa serikali. Hata mawaziri wangu, nataka standing orders ya bunge ibadilishwe. Na uzuri, speakers wote wawili wamekubaliana na mimi. Ibadilishwe, ndio mawaziri wangu waweze kwenda bunge, wajibu maswali, bunge yahakikishe ya kwamba wanawajibika. Hata hivyo, pendekezo hilo limepingwa vikali na kinara wa Azimio Raila Odinga, akidai Ruto anarejesha mapendekezo ya BBI kupitia mlango wa nyuma. BBI ilikuwa ni ukora mtupu. Hakukuwa na mapendekezo yoyote hapo. Unajua wale jamaa wa BBI waliweka ukora mwingi, alafu wakaweka sukari juu, you know, ya mambo sijui, mambo ya kina mama hapo, sijui mambo ya nini, mambo ya nini. Ruto pia kipinga madai kuwa ananuia kunyamazisha upinzani kwa kuwatengea ofisi. Mimi simtafutii mtu kazi. Nimeona kiongozi wa upinzani akisema yeye hataki hiyo kazi. Nani alikuwa anampatia kazi? Kama ningekuwa mtu selfish, mimi niko na haja gani na mtu ya kunipinga? Lakini mimi naelewa ya kwamba katika demokrasia, ya hii power, watu kukorogwa na power ni rahisi. Katika uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu BBI, mahakama iliamua kuwa rais hawezi kuanzisha mabadiliko ya katiba isipokuwa kupitia bunge. Mimi kama rais sina uwezo wa kubadilisha katiba rafiki yangu Uhuru Kenyatta alivyojaribu. Haiwezekani kwa rais kubadilisha katiba. Nikasema wacha niandike bunge. Bunge iko na uwezo kupitia kwa parliamentary initiative kuanzisha marekebisho ya katiba. Miongoni mwa mabadiliko mengine ambayo rais anataka shughulikiwe ni usawa wa kijinsia katika bunge na kujumuisha hazina maeneo bunge ya NGCDF. Give us in mind, K24, Nairobi.